Kwanza kiongozi, hongera, kazi nzuri. Shukrani sana. Unaniambia kwa sababu unaanzisha mada au umependa kweli? Kazi nzuri, nimefanikiwa kuitazama, nimeona nimepata ujumbe, na lakini pia wengine ambao wataweza kuitazama wao pia watapata ujumbe, kwa sababu ni kitu ambacho sikuamini kama ungeweza kukifanya, na sijui kwa nini uliamua kufanya hivyo. Mimi napenda kuwa challenge kusema ukweli, na napenda kufanya vitu vya tofauti. Kwa sitaki watu wanizoe katika sehemu moja, na maanisha itani limit mimi kwenye kitu ambacho ninachokifanya. Kwa sababu nataka niwe broad, na nataka niwe msanii ambaye anaweza kufanya range ya vitu vingi tofauti, kwa sababu hicho ndo kipimo cha uigizaji kusema ukweli. Uigizaji kipimo chake sio machozi. Umeshanipata, kwa sababu watu wengi wakisikia kwamba eti mtu jamaa anajua kuigiza, anaweza kulia. Ndugu yangu, hiyo sio kwamba ndo kipimo cha uigizaji. Kipimo cha uigizaji ni kuweza kupewa character ambayo hata wewe hujawahi kuwa na sio, lakini ukaweza kuingia kwenye akili ya yule character na ukawa vile. Tumeona katika series hii kuna vijana wengi ambao ni wageni, watu wengine tuje kuwaona kabisa katika macho yetu. Nini ambacho kimekufanya uweze kufanya katika upande wa kuchukua watu ambao hawajulikani kabisa? Napenda nimejaribu kuchagua watu ambao kidogo ni mabikra kwenye industry. Ingawaje kuna wengine ambao wameshafanya, lakini hawa ambao nimewachagua ni kwa sababu ile fact ya kwamba natamani nione kama wakiwa fresh naweza kuwa trim katika hali ya tofauti, kubadilisha ile mentality. Sometimes ukitaka kubadilisha industry nzima na ukitaka kuweza kujenga kitu ambacho natamani wewe kukiona watu wengi wanafanya, unatakiwa deal na mentality na sio ile outcome ambayo inatokea pale, kwa sababu outcome nyingi ni kutokana na mentality watu walionayo. Kwa kama nikiweza kubadilisha mentality ya baadhi ya watu wachache ambao ni fresh kidogo, hawajaharibiwa na system yetu sisi ambao tulionayo sasa hivi na sisi wengine tulioharibika, basi labda tunaweza kutengeneza kitu ambacho ni kipya na tofauti. Leo tumeona umezindua rasmi series yako ya Nakupenda Kufa. Ndio tuseme kwamba umeingia kwenye game rasmi au na beep kwanza, hii imekaje? Siku zote niko kwenye game. Siku zote niko kwenye game, labda niko kwenye game kimya. But hii hapa ni mimi kusema kwamba sasa nimeingia kama a big content creator, na nimeingia kwa ajili ya kuweza kufanya competition, nimeingia kwa ajili ya kuweza kuescalate industry yetu, kuweza kufanya vikubwa, nimeingia kwa ajili ya kuweza kuset competition, nimeingia kwa ajili ya kuweza kuset bars tofauti, nimeingia kwa ajili ya kuweza kujichallenge mimi, kuweza kufanya vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi before, ili kuweza kuonyesha watu wengine kwamba you can do anything ukitaka kukifanya, and that's what I'm doing. Unahisi kitu ambacho mama kukifanya sasa hivi kitakuja kuleta ugumu pia kwa watu wengine ambao walikuwa wamelala, sasa ndo waje waamke, sababu umekuja kuwaonyesha kwamba unaweza ukafanya kitu kizuri? Kwa upande wako unahisi kwamba watu watakukaribia au ndo utazidi kuacha hatua nyingi zaidi kwenda mbele? Na ndio hicho ambacho mimi ninachokitaka. Kusema kweli, hakuna competition, hakuna kinachofanyika sana katika level ya kwamba fulani anafanya fulani. Unajua kuna at some point tunakutana wasanii wawili labda wa muziki walikuwa wanakinzana sana Twitch. Hawajajua tu wale kukinzana vile ikasaidia labda kukuza industry kwa ujumla, kwa sababu inatengeneza challenge kila siku, anataka mpige huyu, anataka mpige huyu, na sio kupigana katika vijembe in terms of kupigana katika kutengeneza kazi nzuri. Na ndio kitu ambacho mimi nataka nikifanye, kuweza kutengeneza super challenge. Kuna watu wako humu ndani ambao mimi nakutana nao every day na wana vipaji vikubwa, they are very talented kwenye kufanya production, but they're not doing, kwa sababu wameshatengeneza kwamba labda sio chetu hichi. Ndio maana watu wanakuaga pia na ile mentality kwamba bongo movie bana mimi sifuatilii. Wengine wanakuja kuniambia IDRISS bana wewe kwanza sio bongo movie, huwezi kujiita bongo movie. I'm like my friend, bongo movie ni bongo movie, it's an industry. Watu ambao wengine wako ndani hiyo bongo movie ndio tunaweza tukawa tunafelisha, lakini ile jina kama jina industry yenyewe it's something ambayo iko proper, haina tatizo. Umeshanipata? So na create ile kuamshana na kushtuana, labda kama nilivyofanya kwenye comedy. Umeshanipata? One thing ambayo labda sijawahi kuja kuongea, let's say miaka 3 iliyopita, endorsement nyingi zilikuwa zinapelekwa wapi? Zilikuwa zinaenda kwa wasanii wa muziki. Billboard yoyote kwa msanii wa muziki, anything ambacho nachokiona, tangazo yote kwa msanii wa muziki, kwa sababu atatengeneza jingo, atafanya nini. But when I came, I fought so hard kufanya vitu vingi sana na kudisrupt market nzima, kiasi kwamba ikaji kafika katika level ambayo napewa my endorsement I can't handle. Nyingine nazikataa nyingi so much. It's not about money anymore. Sasa hivi every comedian ndo anaitwa apewe endorsement. Huyu kapewa kochi, huyu sio kapewa nini, huyu kapewa kikombe, huyu kapewa kitu fulani. It's a disruption ambayo sasa hivi kiangalia wasanii wa muziki hawapati zile endorsement. Sasa nipata ni wachache, but watu hawajaliona hilo. But I went nika challenge the system na nikatengeneza, and now I think nataka nifanye kwenye movie kuweza kuonyesha kwamba maybe ukijaribu kujichallenge every single day utafanya kitu ambacho ni tofauti na ukabenefit na ukasaidia wengi sana wakapata ajira, kwa sababu kuna wengi wanajua kuact
na wamekaa sasa hawana ajira, so wote wawe na vocals za kupiga muziki. Sasa hivi kila mmoja anataka aimbe manyimbo mabaya kwa sababu watu wanatafuta tu kutoboa. Ni mabaya kusema kweli. Nyimbo mbaya kama ya nani? Nani huyu ameimba juzi? Acha tu. Angalau aibi. Angalau sio mwizi. Aimbe. Endelee. Lakini pia nikupe hongera ya pili kwa kuweza kuhudhuria mashindano makubwa sana nchini, yani duniani kiujumla, Super Bowl. Yes. Ule mwaliko wa kwenda kule nje ulikuwaje? Nini ambacho kilikupeleka kule hasa? Visa. Nilipeleka kusema kweli, nilipigiwa na Budweiser, akaniambia Idris, wewe ni mmoja kati ya contenders wakubwa sana ambao ukifanya kitu na ukikamia kweli umekamia kweli, na hisi wewe unaweza kurepresent sisi vizuri kama Budweiser Tanzania, wewe ndo kafanya hichi kitu fulani. Nikasema hilo tu sawa. Kaingia Marekani na relationship nzuri sana mimi na balozi wa Marekani, nishafanya nao kazi kadhaa, nishafanya a lot of projects pale ndani pia na vitu kama hivyo. Tuna ideologies ambao wameshaniita pale, tunapiga stories siku nyingi sana. Ni nyumbani, Marekani ni home. Kwa hiyo nikawa nimeingia pale, ikachukua muda mfupi kidogo kuweza kujua ni yangu ya kwenda kule, kwa sababu kidogo siku kadhaa kabla nakumbuka rais wa Marekani alisema kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi zilizoongezwa kwenye kuunguzwa, kwa sababu ni ban tuite zimeunguzwa kufika kule. Lakini mimi wakaniona kama bana Idris twende. Kwa nikaenda kule, na nilipofika nikajikuta kwamba mimi ni mmoja kati ya wasanii wadogo sana. Nilikuwa ni msanii mdogo sana, yani kwa vile vyuma vilivyokuwa, kwa sababu list ile my friend, na hisi walijua hata mimi sijui ni waiter, sijui ni yani sijui walijua mimi ni nani, kwa sababu nilikuwa napita tu hivi, unapita tu corridor hivi, unapita hivi kwenye kisehemu ambako wamekaa watu na kunywa nini, namkuta J-Lo, nimemkuta Shakira, Will.i.am, Hasley, akapita sijui King Batch, na ni yule Steve wa Family Matters yule ambaye anaitwa nani, Jalil White. Nikamkuta nani ule mwingine. Haisi kuna watu ambao hata mimi siwajui. Kuna wale watu band nzima ya Guns and Roses. Sijui kama mabunduki na maua rose. Wote walikuwepo pale. Alikuwepo nani mwingine yule? My friend, mme wake yule nani J-Lo. Jamaa mmoja bonge la tajiri, nimemsahau jina, alikuwepo na mtoto wake wa kike. Ni watu ambao alikuwepo Lil Nas nimekutana naye, niko kwenye lift mimi. Nina usingizi vibaya mno, wakati kwa ni saa 3, lakini wale wako masaa 8 sijui nyuma sijui mbele sikumbuki. Yani vovote vile ni kwamba nilikuwa na usingizi, kwa sababu kwa muda huo ambao mimi nilikuwa nimekaa pale, huku ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Huku nilikuwa na usingizi mzito vibaya. Nakumbuka Lil Nas nilimwangalia hivi. Afu nikabonyeza tu ile lift. Nikaenda zangu nikalala. Kesho yake niko breakfast, nimeingia hivi kwenye Insta, nikamwona akasema usi nilikuwa naye kwenye lift jana na sijamsalimia, na alikuwa ananiangalia hivi, sijui hata alikuwa kama ujamaa na dharau, sijui aliona mimi nimemfanya nini. Amevaa ile chupio nini ile kitu gani nyeusi inavaaga huku ile Waislamu wanapokuwa wanajizungusha. Achana Waislamu, yule ni Muislamu naye bana, kama chukua tight, mwana tight ya mwanamke, mguu mmoja ule, alafu funga hapa, alafu ifunge hivi ile. Tupac alikuwa anavaa, si wanaita wazungu wanaita durag, Kiingereza durag, durag hiyo anavaga wakazi yule. Wakazi ndo anavaga. So yeye ndo alikuwa amevaa, nikamwona pale. So most of the time yani J-Lo nilimwambia you're not J-Lo, akaniambia I'm not J-Lo. Idris, umeonekana kwenye account yako ya Instagram umeweza kuandika caption nyingi, yani nyingi, lakini picha zimekuwa ni ndogo kabisa, tofauti na Ommy Dimpoz. Sasa kwa upande wako sijui imekuaje, au ndio usingiza ambao ulikufanya ufike chini mapema uweze kumwacha Lil Nas, ukutana kina J-Lo, inakuaje hapo? Ommy ni kiherehere. Unajua kiherehere kinampeleka mtu mbali. Ommy ni kiherehere, mmoja kati ya viherehere wakubwa sana wa industry, na kari yake ukiherehere imefikisha mbali kama hapo alipo. Kwa hiyo sishangai mimi, na yeye alipelekwa front seats pale NBA, ameenda Chicago. Ni sehemu nzuri sana na inamsaidia sana pia kama msanii. Twitch ni nafasi nzuri sana, amefanya jambo kubwa sana kuweza kujirekodi video. Amerekodiwa na mtu wa nyuma akiwa anatembea, kwa sababu tunajua bisa video amemwambia ni rekodi. Kwa hiyo unamuona pale anapita kwavo nani, wamepita pale. Ni kitu cha kawaida, na mablack kule wanapenda. Marekani ni home kwetu kama nilivyokuelezea mwanzoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho mablack wanapenda sana basketball, na wasanii wa mablack ni wakubwa, ni wengi. Unapata kwa ilikuwa ni rahisi sana kwa hiyo Ommy kukutana nao pale. Super Bowl ni moja kati ya michezo mikubwa kuliko yote, vibaya mno.
nafasi ambayo mimi nilikuwa nimekaa nao ya kukutana na watu wengi aisi ilikuwa ni kubwa. Nyuma yangu hapa alikuwa amekaa nani? Kwenye siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi, nyuma yangu alikuwa nani huyu mpiga ngumi? Mayweather. Alikuwa yuko hapa nyuma yangu. Nikatamani kudaka zile hela kwa niaba ya Tanzania. Sio kama nilikuwa na njaa. Nilikuwa na njaa. Sio kama nilikuwa na njaa kwa ajili tu ya kamera, lakini nilikuwa na njaa kwa ajili ya ukweli. Akawa anatamani, alikuwa anataka zirushe zile vibunde kwa $1 milioni. Nikasema, mama yangu, shilingi 50,000 uirushe Kariakoo, watu wanaweza kauana wote, hii ni $1 milioni. Unadhani kwamba eti watu wakuruka? Nakwambia kuna vibibi vya kizungu vilitoka huko studio, vimetoka wapi kanyaga watu. By the way, Super Bowl tiketi bei rahisi kuliko zote ni $2,500. Lakini watu walikuwa wanataka waruke na wauane kwa sababu hizi hela zinazorushwa. But uwanja mzima pale ni matajiri. $2,500 hiyo ni East. Si East kabisa hiyo, hapo unakuja unaichukua unaiweka Uber. Lakini watu warukiana. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye siti ya $500. Tuishi natamani wangenipa hela yangu ya tiketi nifanye mambo mengine ya maana. Yaani still ni experience nzuri. Lakini inaniuma ndio, lakini ni experience nzuri. Lakini wale unaona kabisa watu wanataka wakanyagane wa one. It's a whole experience. Watu wako so passionate. Mtu unaweza hata ukajibana mwaka mzima ili uweze ukaingia ukaangalie Super Bowl. That's a passion ambayo sisi tunaanza kuelekea huko. Ni Simba na Yanga kule. Lakini pia swala lako la mavazi bana, ulionekana una vazi moja toka umeenda uwanjani nini, kusema hata ubadilishe ilikuwa ni ngumu. Strategy. Ukutembea na nguo ilikuwaje hii mzee Idris? Hamna, ni strategy. Ni strategy. Nimekutana na Jelo siku ya kwanza, siwezi nikakutana naye siku ya pili nikaanza kumwambia hey Jelo, jana I said you're not Jelo. Unanikumbuka? No. Nilikuwa nimevaa hivi. Kuniona labda una kumbukumbu za matatizo. Na maana ukiangalia video nyingi za Super Bowl, ukiona tukikofia cha njano, unajua ni mimi. You know, yule pale Idris. Kofia cha njano kile yule, that's me. Nimekaa pale na overall lake ile la mume wake Shilole. Yule pale. That's me. Unaniona kabisa pale. It's a strategy ambayo imesaidia, ambayo mimi ukiona watu wengi, kuna mtu akanitext kwa kama mwanangu strategy yako imewaka kweli. Unaona Mayweather amerekodi video yake hivi, hiyo kofia yangu hiyo hapo. Na nikawa kwenye ile video ya Mayweather nimeonekana kama sina shobo naangalia kule, lakini kiukweli sekunde chache baadaye nilizirukia. Nitamani kuzikia na kuna video nilizorekodi to which inaonyesha kabisa kwamba Tanzania ulio ndani yangu ni mwingi kuliko usta wangu. Ni kofia ya njano kuonekana sana, lakini pia mwaka 2017 kwenda 18 uliweza kuzindua brand yako ya viatu. Na leo umevaa kiatu chini laba Nike. Sasa nini ambacho kimekufanya ukavaa laba Nike? Kwa nini usive brand yako ya kiatu? New friends. Nike. There's a partnership ambayo tunakuja kufanya very soon. Nitakuja kuambia ni kitu gani ambacho tunakifanya, lakini niko kwenye mazungumzo nao for a meantime. Kama unavyojua Idris anapenda sana kufight kwenye vitu ambavyo vinamchallenge, na sasa hivi nataka ni challenge watu wengi kwenye swala kama ile ambayo naenda kulifanya soon nikiwa pamoja na Nike. Na ndio maana nataka naitinga sana. It's one of my favorite brands sana. Ni Nike is one of my favorite brands. Naomba sasa kuiweka kwa sababu akiona wataweza kunisaidia kunipa sponsorship haraka. Yeah. Tasnia ya uigizaji bana, unamwona jambazi anafika mlangoni anavua viatu na anaingia ndani, lakini pia milio ya bunduki inavolia zile sound tu kabisa, unajua hapa tunafungwa hapa. Kwa Idris hii imekaje? Kiukweli timu yangu ni timu ya vijana ambao wanaamini kwenye kutengeneza vitu vikubwa na wana fight every single day kujitahidi kuweza kufika mbali. Na sio kwamba tuko perfect sisi, hapana, lakini tunajifunza na tunaangalia watu ambao wanatuchallenge kutengeneza vitu vizuri zaidi na zaidi, kwa sababu tukiangalia series mara iko Netflix, series mara iko MPTV, series mara sio iko na HBO, series mara sio iko Hulu, sio nini. Yani tunaona why not us? Kwani sio sisi? Mbona kama hii hapa tunaweza kufanya? Hii kamera si imeelekea hivi, kwani tusifanye hicho kitu? Tunaweza kukifanya, kwani tusiweke muda wetu tukakifanya hicho kitu? Bora tu spend so much time tutengeneze kitu kidogo ambacho kina quality mkubwa kuliko tu spend so little time kutengeneza kitu kikubwa chenye quality ndogo. Umeshanipata? Ndio ile mama anasema kabisa, jinsi unavyozidi kupanua ndio unavyozidi kutamani. Tunapanua, mtatamani. Kwa ujambazi kuvua viatu kuingia ndani, kwa upande wako wewe unalizungumziaje kwanza hilo swala? Ni vitu vidogo sana ambavyo baba mwenye nyumba aliwaambia mwezi kuingia ndani ya nyumba yangu bila kuvua hivi viatu, kwa sababu nyinyi ya mwezi mkao mmelipa vya kutosha kuweza kufanya hili jambo. Na ni vitu ambavyo naona vinatu challenge siku nyingi sana. It's professionalism. Na ni vitu vidogo ambavyo tunachukulia poa, lakini vina make sense. Kuna vitu vidogo sana kama hata dialogue.
Kuna mastaa wengine naona kabisa ni wakubwa, wanaingia on set. Anauliza, kwa hiyo hapa script amepewa. Lakini anauliza, kwa hiyo hapa mimi nagombana naye? Ambe hapo anatupa script pembeni. Sasa unajuaje kwamba labda kuna mstari mlikuwa hapo, unatakiwa useme ndio huo mstari ulikuwa unifanye mimi nikujibu hapana, ni baba yako. Umeshanipata? Umekuja tunataka kugombana naye. Haya, nagombana naye. Ili hapana ni baba yako na kaanao mpaka hata sijui nitakuja kuisema saa ngapi. I think professionalism is one thing that really matters. Na tunakosa wengi. Mara ya mwisho mahusiano yako kujulikana na watu kuyafahamu yalikuwa ni wewe na Wema Sepetu. Kwa sasa hivi vipi kwenye upande? Najaribu kufanya mahusiano yangu yawe very private sana, kwa sababu na inasaidia sana ili muweze kuwa wawili kwenye mahusiano na sio nchi nzima. Mahusiano ya nchi yanakuwa na mambo mengi sana. Kila siku unasikia huyu mara kafanya nini, mara mwingine amemtungia mama mkwe wako tendo huko, unashangaa mama yangu amekaza hata afanya chochote hata na hili swala. Anashangaa ameshaambia eti mama mkwe sijui amemfanya sijui amempeleka mtoto kina nani, sio mara amtaki huyu mwanamke anamtaka mwanamke. It's too much. Wa Tanzania tunapenda drama, tunatengeneza drama kwenye mahusiano ya watu. Hebu imagine uwe Mtanzania anaongea, tukiingia kwenye mahusiano yake tukaanza kuongelea mahusiano yake. Nobody. Kwa hiyo mimi najaribu kuifanya private ili paka iwe strong. Na siku hizi unakuta mwanamke anataka afanye mambo yake, anataka aendelee na maisha yake kama kawaida. Unamuingiza kwenye hii fame, unampa matatizo, kuna sehemu anaingia hawezi kuongea na watu vizuri, wanaanza kuniona mimi kabla hawajamuona. Yaani kuna wengine yani privacy is nice. It is sexy. Tujaribu kuwa private mahusiano. Vitu ambavyo mmeumbiwa wawili, muwe wawili. Mnataka nini muwe wengi? Hii ni threesome. Hii ni national sum. Ni nini? Mko wawili. Kweni wawili. Ulisikia ni Adamu na Hawa na viumbe. Adamu na Hawa. Wale nyoka umeona nyoka alichokifanya? Ameingia tu nyoka huyu. Umeona alichokifanya? Hasa manyoka yote yaliyoko nchi nzima. Unafanya nini? My friend, utakula maepo every single day, mtafukuzwa mabustani yote na utaingia kila bustani. That's it. Focus yako mwaka 2020 umeipangaje? Mafanikio wengi sana kuliko mimi. Kama yapi hayo? Kuna timu kubwa sana na kwa sasa hivi timu yetu na kama watu zaidi ya 20 na nahitaji waweze kufika at least hata 100 kusema kweli angalau mwaka. Kwa hiyo nataka watu wengi sana waweze kufanikiwa kupitia vitu ambavyo tunavianzisha kama timu. Na content ziweze kuwa nondo na nyingi sana out there. Yeah. Mwanzoni ulizungumzia kwamba kuna maproducer wengi ambao wana uwezo wa kufanya kazi kubwa, kuna editor ambao wanafanya kazi kubwa. Sasa kwa huu mwaka 2020 kwenye upande wa maproducer unaweza ukawaelezea kwamba ni wakina nani au ndio watu ambao wako chini yako au kuna wengine ambao tayari wako nyuma ila unatamani pia wao waweze kupata connection ili watu waweze kuwatizama na waweze kuwapatia nafasi ya kufanya, kwa sababu sisi kama Zamaradi TV tuna huu mwaka tuna campaign tunasema kwamba shika njia anza safari. It means kwamba unamchukua mtu ambaye yuko chini unamuinua naye anashika njia anaanza safari kupitia wewe ambaye unakuwa umemuibua. Kwa upande wa Idris hii imekaje? Mimi nawashikisha njia na waanzishia safari. Kweli. Yaani naungana na nyinyi katika kila hali ambayo naifanya. Nataka watu ambao wako chini wana potential kufanya mambo makubwa na wanaweza kufanya vitu vingi waweze kupewa nafasi ile. Makosa ni part of learning. Mimi siwezi nikachukua tu mtu ambaye yuko perfect. Nimefanya makosa sana. Unajaribu kumchukua mtu ambaye unaona kabisa ana uwezo mkubwa, alafu yule umekaa naye pale pembeni ambaye ulikuwa unahisi ana uwezo mdogo, kumbe alikuwa na potential kufanya hilo jambo na anapata hasira baada ya kuona umemwacha yeye umeenda kumchukua mtu mwingine afu anafanya jambo kubwa zaidi ya hilo. So bora upe nafasi yule mtu. Usipompa mtu nafasi haizi kukua. Give them a chance. Haya mambo ya makampuni wanasema jamani experience. Mtu ataitoa wapi kama hujampa hiyo kazi? Mpe kazi apate experience. So unamwambia aje na experience? Aitoe wapi? Akafanya makosa wapi? You let people do mistakes. I embrace my mistakes sasa hivi. Nilikuwa nakaaga muda mrefu sana nashindwa kufanya jambo mpaka niwe perfect. Nimegundua perfectionism ni something ambayo ni impossible kabisa. You can't be perfect. Kuna kosa litaonekana mtu fulani. So now nafanya mistake na na correct hiyo mistake kwenye hiyo mistake nyingine inayokuja baadaye. That's it. Na ndio nafasi kila mmoja atakayoipata na atafanya makosa na atajirekebisha na ataenda mbele. Tunakana nafasi wote vijana tuweze kukua. It's time sasa. Usiseme Tanzania taifa la kesho alafu hauliandaa hilo taifa la kesho. Nimekazana mpeani nyinyi wenyewe na experience. Wenye experience ni hao. Kwanza urahisi nao pia uanze kuanzia miaka 30. Miaka 45 parefu sana kwanza. Tutoboi siku hizi. Nani afikisha miaka 40? Nani afikisha miaka 40? Bill Nassar afikisha 40. Huyu. Ni serious.
issue ni serious. Very serious. Yule ni tatizo, yule ni kosa. He's a problem. Kabisa yani. Sijui kwa nini bado anaruhusiwa kukaa uraiani. Anaharibu watoto wa watu. Lakini tumwache tu, tunampa na kila mmoja na nafasi na wapuzi kama wana nafasi pia. Kwa hiyo kitokea uweze kumwajiri labda wewe mfanyakazi wako unaweza kumchukua. Bora nitupe hiyo hela. Haki. Nichane niipike ni ile mchuzi kuliko nimwajiri yule. Ulionekana unafanya ziara kupita mbugani, ulikuwa na mheshimiwa Mr. Gwangala, umeenda Ruaha, umeenda Mikumi, lakini pia video zilikuwa nyingi na uliweza kuzungumza mengi. Hebu tupe kidogo moment ambayo utakuja kuisahau ulipokuwa mbugani. Kuna saa nilisikia simba. ila nikagundua sio simba, ilikuwa ni tumbo la guide. Guide bala alifanya kosa la kutokula. Kwa hiyo alipokuwa kwenye ile huo, kunajua wote mnakuwa mnatakiwa mnyamaze ili muweze kusikia chochote kinachotokea. Hata mimi nikasikia tulielezewa ukifanya hivi ni freeze. Yeye akifanya yeye, sio kwamba ufanye wewe. Akifanya hivi ni freeze. Akifanya hivi twende. Akifanya hivi ni stop. Tofauti kati ya stop na freeze ni kwamba freeze hata kama mguu ulikuwa juu, uache juu kwanza. Kwamba hii tendo ni hatari zaidi. Hivi stop ni kwamba unaweza kushusha mguu wako mkatulie. Sasa mimi nikasikia nikasahau kwamba hii sio hata sehemu yangu. Nika freeze. Hapo niko katikati. Watu wa nyuma ndio wakapizwa mbele wakaendelea kutembea. Kwa hiyo mimi nikakasana. Sasa nielewa alipogeuka nikamwambia simba. Nyama akaniambia hapana, ni tumbo langu. Nakumbuka nilikuwa nimechukua biskuti wakati wa breakfast. Sikuweza hata kucheka kulingana na uoga ambao nilikuwa nao. Nikampa biskuti, inaweza kusaidia ili swala lisitokee tena. Nyama akaanza tu kucheka, tuko pale. But I think hiyo sehemu sidhani kama nitaisahau kabisa hiyo. Yeah. I think Zamaradi TV wameniuliza maswali yote ambayo nilitegemea na mengine ambayo pia sikutegemea nitaulizwa. Na ingawaje kuna swali moja ambalo nilihisi naweza nikaulizwa, ni kama ni kitendo gani ambacho kinaweza kukufanya ukatoka chozi. Ni swali ambalo nilitegemea naweza nikaulizwa. To which jibu lake ni kwamba ni kitendo cha mimi kuingia jikoni na kushika kisu na kukatakata vitunguu. Ni kitendo kitakachonitoa machozi kama mwanaume bila kufanya lingine lolote. Na nashukuru sana seti hapa. Hamuoni lakini nyuma hapa kuna watu wako wengi wameshikilia vitunguu, wanakuwa wanawapa watu wanakuwa wanafanya interview hapa. Kwa hiyo msione tu watu wanalialia jamani, kuna wapishi huku wamekaa hapo wana vitunguu ambavyo mtakuja kuonyeshwa baadaye. To which hiyo ni moja. Na nyingine pia nashukuru sana watu wengi sana ambao wameweza kunifikisha hapa, kusema kweli vijana wengi. Na nawashukuru na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muwe vyema na familia zenu.